What's up, people? I hope you're doing amazing. We are back again after a very short break, and we are back again with a very interesting video. We want to show you what to consider when purchasing a fridge. So guys, welcome and have fun. My name is Sasha. Hey people, my name is V, and we are Kisasa Home. Spark that life. So a fridge. So guys, what do you look at when you're buying a fridge? Most people wanangalianga the capacity. You kila mtu anasema kuna 90 liters, kuna 70 liters, kuna 256 liters. So tunataka kuwapea all the points that you should look at when you're buying a fridge. So we go. So tumesema ya kwanza capacity. Capacity. So we have different fridges, then it's gonna different capacities. So in a depend to unataka kuweka nini kwa fridge. Kuna mtu anataka kubuy groceries, anataka kubuy nyama, everything yake kwa fridge. Kuna mwingine tu anataka tu ya ku freeze ice cream, kuna mwingine anataka tu ya maji cold. Kushop. So kama unataka ya kushop, si lazima utanunua kubwa. So you look at the capacity. Point ya pili ni defrosting. Kuna fridge zinakuanga like ukiweka beef hapo ama cereals kushachemsha, instead ya kuitoa alafu uweke kwa defrosting tray idhoo. Anaweza? Inaitwa kuthoo. We? Haya. Sawa sawa. Like unaweza it's a knob. Kuna knob, ukitan sasa ina nini, hiyo kitu nataka kudefrost, ina defrost hapo, so unatoa it, you are ready to cook. Yeah. And I think the most important thing when you're buying a fridge is the energy rating. Ukiangalia fridge, ukibuy fridge, na kujanga hapo imeratiwa na stars. It's either a 1-star, 2-star, 3-star, I think mpaka 5-star. So, kama ni 1-star, inamaanisha it's not that good kwa kutumia energy. So, there's no point of you buying a fridge, then ushindwe kulipia stima, so ni ya nini. So, ukianza kubuy a fridge, mostly naonanga ni 3-star, then you know, like, in ni affordable, ya inatumia energy vizuri. So, mpoko, the higher the rating, the better the when inatumia stima. Alafu pia tuko na budget. So, ukienda kubuy fridge, angalia mfuko yako. Like, we, ujue hii fridge nataka ni this amount of money and I can afford. Usienda kubuy like, tusema uko na like, the list ni 13,000 for a single laptop. Mm-hmm. And then, uko na 15K but you want a triple door fridge. How? Guys, haiwezi hata make. Hata ukimultiply by 3, unless you multiply by 10. Ikuwe 150. So, unawe, like, the amount of money you have is what you... What do you think? No, like, kuna balance. Mfuko yako na ile fridge unataka. Kama uko na, uko pale hivyo juu, you can go for a fridge. Yeah. Up there. Another thing is, additional features, we have fridge zenye zinakuja na dispenser yake, like hapo kwa mlango unaweza finya itoe maji, kuna nyingine unaweza iko na place ya kumekia, place ya kudispense ice. Si ile nini, si ile kaleka kitu kana kujenga chini ya ice cube maker, hiyo nyingine inajimekia ice cubes zake. So unaweza consider such a fridge, of which hizo zinakuja, the more the features, the higher the price. Yeah. Another thing, we have smart fridges. Kuna fridge niliona inanibamba sana. Hiyo fridge ina knock twice. Unaona? Unaona nini iko inside? But like shindo na fungu, una knock. Inatangwa? Knock twice, see inside. See what's inside. So, ki knock twice, inawaka lights, unaona chine kiko ndani. You don't have to keep on opening the fridge. But pia, the more the features, the technology, the higher the price. Because niliona inaenda for $3,000. Yun 300K fridge peke yake.
I like it in Dani. We're getting tired. So we have different types of fridges. And it's called a single door. Single door is just a normal fridge. Unafunga tu mlango, like mina haina the top part, mina the freezer. Alafu tuko na double door. Double door ni chini na juu. Most fridge inakuanga ni freezer. And then chini ndio sasa fridge yenyewe. But do you know, we have pia fridge zenye kuna freezer kwa chini. Unafungua hivi. Chini na chini kwa juu. Ama the freezer inaekwa sasa. Alafu tuko na triple door. Sisi unafungua hivi. Unafungua hivi. Unafungua hivi alafu hapo katikati. I think ni hivi na hivi. Chini. Like iko mlango yake yake. Zinapanga partition mara tatu. Yeah, kuna ingine. Kuna ingine hivi, hivi na hivi. Kuna ingine hivi, hivi na hivi chini. Tutoriwa. Tumekuja na drawings. Kuna gani ingine? I think it's only me. It's only me. It's only triple, double. So another thing you have to consider is the space. Place to make your fridge. Because same on your kitchen, and then your kitchen is small. I couldn't have been able to move a fridge so big. So now consider the space that you have. Okay, so you make a sitting room, but come on, but the sitting room, you can go. Yes. /deals but the deals that we have new arrivals to Tabia new arrivals. Kitchen nyingi in the market na kuweka hapo, you can see very quickly and make your order. Alafu naweza kukumbusha we are located at we are located in Nairobi CBD around Odeon along Savo Road, Maximum Business Center ground floor shop 13 and third floor shop 57. You can as well place your orders via our Instagram page at kisasahome.ke, on our Facebook page at kisasahome, Twitter at kisasahome, TikTok at kisasahome, Naviskid at kisasahome. Yeah, and don't forget to subscribe to our YouTube channel. Yeah, guys, hit that subscribe button. I love your notification bell must be on, always on. Your anytime we post a new video, you'll be the first one to view. So, guys, till next time, see ya. Bye.